Sasa ningekaa hii maneno yote mmeleta tuongee jikoni pale. Pale jioni tunaongea tukiongea. Sasa hata mimi vile mmepanga mkubwa wangu, mmepanga Uhuru Kenyatta, sasa mkinipanga si mtakuwa na faida kubwa. Siku ile rais hayuko, mimi ndio niko. Sasa mambo yenu itatembea kutoka pande hii, kutoka mbele, kutoka nyuma. Nyinyi watu ya Kirigoris, kwani mko na shida gani nyinyi? Nyinyi mko na nafasi ya kimataifa ya kupanga mambo yenu. Hiyo mnalia usijui nini, sijui nini, hiyo ni mambo ya jikoni, ya jioni pale. Sababu sasa mambo ingine mmeniuliza hata siwezi sema hapa. Hii watu ya magazeti wananifuata kila pahali. Sasa nikisema ile tutamfanyia, wanasema huyu mtu anasema wafanyiwe kwa sababu rais anakaa pale. So hii mambo ingine tutapanga na nyinyi jioni na usiku. Nikimalizia, sisi watu ya Narok tunafurahi sana kwa uongozi bora wa huyu governor wetu na MPs and MCs. And let me say, bwana governor, with a lot of gratitude and respect, you are headed the right way. Tangu kuwe governor, umeshikanisha pale tunai aliwachia, Narok is talking the same language. Sere za tudio napiga kelele pale, lakini anapigia Nairobi. So mambo ya Nairobi msishughulike. Lakini within the county here, the MCAs and governor are working together. Governor amepatia kila ward 100 million ya maendeleo. MPs and governor are speaking the same language. Mimi mmesikia juzi, tukiwa na rais tumeanza kazi ya kuunganisha Kenya. Rais tumekubali.